milioni mbili na Faisal hapa na mama Achani atasaidia kupanga ili wafanye biashara wa hapa waweze kuinua biashara yao. Lakini ya muhimu, mimi nataka mjue hivi. Sawa sawa, ya muhimu. Mimi nawaambia hivi. Pesa hii milioni mbili ni pesa kidogo. Mwaka ujao, tunaweka pesa milioni 120 kwa hazina maalum ambayo itatoa pesa kwa hawa kina mama, watu wa boda boda, wafanyabiashara wadogo wadogo, waweze kuinua biashara yao, msisumbuliwe tena na watu wa Shylock, na msisumbuliwe tena na watu wa Fuliza, na msiwekwe tena katika mambo ya CRB. Kila constituency, kila mwaka, milioni 120 ya kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo. Tuko pamoja jameni? Na hiyo tutaweka katika budget ya serikali kuanzia mwaka ujao. Kwale hoye! Ukunda hoye! Hebu nione kwa mikono kama tumekubaliana. Asanteni sana. Mimi nawatakia baraka ya Mungu jameni. Asanteni sana na tuko pamoja. Asanteni sana. Arambe! UDA, arambe! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Asanteni sana. Haya, mama Achani ameniambia kuna arambe ya kina mama hapa tarehe 30 na moja, hapa tarehe 30. 30 na moja. Mimi nitampatia huyu mama Achani shilingi 1500 kusupport kina mama hawa na biashara yao, na mimi nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you. Baya. Bai. Twende. Pole pole, twende. Oi, mke kwa mna reverse gari. Reverse. Nilimwambia kati huko katikati.